Yo yo, inakuwaje mmekuwa mkililia mkisema kwamba jamani tuleteni Melody Sinzore mtoto wa kipwani. Atuambie anashabikia timu gani katika kombe la dunia. Haya basi Melody Sinzore ndiye huyo. Hujambo dada? Mzima, nashukuru. Umependeza sana. Asante. Kabisa kabisa. Nashukuru sana. Mara kweli kweli. Asante Neema. Karibu sana Melody. Asante. Mafans wangu wanasema kwamba unashabikia timu gani katika kombe la dunia. Kwanza unalionaje kombe lenyewe? Kombe linapendeza, limeanza vizuri sana, kasi ipo vizuri, wachezaji wako vizuri, yes. Kila kitu kinasonga. Kinasonga. Kila kitu kinasonga. Kitu gani kimekubamba sofa? Kitu ambacho kimenifurahisha sana. Nitazungumzia kuhusu mchezaji. Mchezaji. Amenifurahisha. Vincent Abubakar. I tell you, huyu ni mchezaji wa Cameroon. Yes. Vincent Abubakar. Wakati wa Africa Cup of Nations, yes. Alinifurahisha. Mm. Alinipendeza. Huo ndio ilikuwa ni mara ya kwanza namfahamu. Yes. Nikafurahia sana na juzi ametuonyesha kwamba unahitaji mtu mmoja tu maalum mmoja wa kukutengenezea mechi na alifunga goli la kistadi. Imagine. Manake aliinua tu hivi. Ule ustadi ule. Yes. Yaani kukomaa kimpira. Amekomaa kabisa. Hana pupa. Na huyo unajua ndiye ambaye kwamba aliibuka top scorer. I know. Katika Africa Cup of Nations. Ndio maana kwamba nilimpenda kipindi kile. Yes. Na sasa hivi nina kila sababu ya kuzidi kupenda World Cup kwa sababu ya Vincent Abubakar. So Vincent Abubakar kwa maana ya kwamba wewe sasa unashabikia Cameroon? Don't get it twisted. All right. Timu ninayoishabikia ni timu kubwa ambao sasa hivi tumeingia, tumefuzu na hiki kitu tunachukua. Mnachukua mapema. Senegal. Oh, Senegal. Senegal ndio unasema issue ya Netherlands. Ah, au ni kina nani? Wachana nao. Senegal. Mimi ni Msenegali, nimeishabikia siku nyingi na tena this time round bado ninashabikia Senegal. Unajua kitu kinanifurahisha na Senegal? Bila Sadio Mane, vijana wamesema kwamba wana uwezo. Wameonyesha tunacheza basi, ndio hivyo sasa. So mnacheza na England by the way, England walikwalify jana, yeye mlimaliza number 2 katika pool yenu. So number 2 katika pool anacheza na number 1 okay. katika pool B. Okay. Ambao moja kwa moja ni England. Wala hatuna wasiwasi, hatuja babaika hata chembe. Na wale ni 3 Lions. Na sisi ndo the real lion of Teranga. Lions of Teranga. Ndo sisi sasa. Yani unasema ya kwamba England atachapo vibaya sana. Sisi we are the real lions of Teranga. Teranga. Wale wanajita sijui lion watatu, sijui saba, sijui nane. Yes. Watusamehe. Wawasamehe. Hatuogopi. Mm-hmm. Mchezo uliouona jana yes. ilikuwa tu kuonyesha kwamba uwezo tunao. Mm-hmm. Kwa hiyo tunakwenda tuketi, mikakati yes. tuiweke sawa. Mm-hmm. Tukutane uwanjani. Yes. World Cup tunachukua. World Cup inachukua. Ah, World Cup inakuja Afrika. Yes. Leo kuna game ambazo kwamba zinachezwa Melody. Yes. Na bila kupoteza wakati na kumulia lunch. Asante. Alafu after hapo, ndio tone again. Asante. Uko tayari kwa lunch? Niko tayari. Twenzetu. Napopenda kula. Ah, twende.